Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan. Hey, unajibu slow webe. At the back. Niko at the back. Wagwan. Kuja tu kuanzi hapa. Anafanyaga 1 2 3 4 5. Mwalimu mimi wa Daniel kuja. Mimi wa form 4 blue. You're not even in this class. Hizo vitu uliko na shikago kwa daro ingine. Wajua kwanza tunakaa wawili wawili. Wewe umekatuka katikati yao wawili tu. Umefinyana nao hapa. Umefinyana nao. Na umejamia hadi mwenye kiti. Nani afai kukua hapa na mmenyamaza nyinyi wote. Sasa nani afai kukua hapa bana? Mimi niko hapa niko sawa. Unaniambia ambia nini? Nafanya mwalimu anajifeel police. Walimu wote uji feel police. Do you know I've been standing there for 10 minutes? Mbona unasimama hapo 10 minutes unachunguza mtoto? I've been standing there for 10 minutes. I've been watching you. Kuna walimu wengine walikuwa wananikalieni kama anafanya revenge. Venye yali treat you akiwa high school. So anarudi kupiga revenge. Juwezi niambi umechungulia kwa hiyo dirisha for the past 1 hour. Uko na TV, uko na wifi. Azinwe ni mtu mkubwa bwana. Hata yote bio unafanya hapo kwa dirisha. Sile basi ya watoto jasonga unawachungulia kwa dirisha. Ati nani huyo? Ndo si ati kelele ikipoa yote pamoja, pamoja ubakisha ati ule mmoja wakona ule. Sasa unafeel we ni nani? Ai, kumando ni mwashika red handed. Mi utamani kwenda Caribbean party lakini mwange na beshe fulani wa Dan wa Jamaica. Dan we na ama beshe zaka wa Jamaica bana. Caribbean party siendi tena. Sasa ndo mbaje msichana tako. Wala waso kutukuhita imiote wanajama tukwa invite event. Lakini sa uradi nasikia tu event. Tumeka hapo nye na Trevor turadi bana. Until time nyo mesema, where is Bianti? Tuka point hivyo. Where is Bianti man? Tuka point hapo hivyo. Ndwa waka, hey Bianti man, you don't get knocked man. Dante alikuja na smile smile. Tuka jwa Dante aradi shit. Akotu napata, nikona napata. Akona. Nime ngana lakini na wajama. Mina tikibi na fidiga alimu na jajaji na fight them. Hey, kuna siku hii bonga dia kamaliza. Nika mcheki ya kabidi ya rudia pole pole. Alijua sijapata kitu. Umesikia amesema kuna gig Mombasa Road. Ange sema Mombasa. Mombasa Road. Lakini Trevor nimekuwa nikikufanyia research. Mimi? Mm. I know, I'm a gem. Unapigia Trevor research ya Didi. Nimekufanyia research, nika notice. Najua nikuwa naangalia history ya exes wangu. Alafu nikasema, acha kwanza nianze na wako. Alafu. Ndo kuja kwa wako. Alafu nipige reflection nione. Ah, kamata wako. Nikapata, hey, my exes wako ni kama ni wewe ndo unawashianga nyota. Sema tena kwa sauti, we, bwana. Uja mana ongea, muna ongea. Done again. Exes wako ni kama ni wewe unawashianga nyota. Kuna mmoja. Dan, ongea pole. Ukisema vitu za maana, unasema, hey. Matako nini. Matako inashanga nyota. Matako wewe. Ukisema vitu za maana, Dan. Pole pole. Lakini nika unawashia nyota. Kuna mmoja mliachana akaenda Ubelgiji. Na kizungu inaitwanga Belgium. Sahi ameolewa na Mnigeria. Anaishi life. Ana travel. Anafanya vlogs. Ana travel akipika in different countries, bro. Hadi ana explain samosa nini. Unajua vitu kama hizo lazima ukue na time. Hey. Ana explain samosa. Huyo ni ex mmoja. Next. Ni mosa idea. Wengine wanaolewa na wasanii. Niko bro. Kuna mmoja ameolewa na msanii. Wewe ni mgani? Ai. Number 2. Kuna mwenye ameolewa na msanii namjua. Harusi yake ilikuwa juzi juzi. Sikia. Na hadi anafanya harusi. Hadi ametrend Ozambe. Wala. Mnaniambia angalili. Kuna washia nyota. Hadi ana trend. Mwingine aliolewa na drumist wa kanisa. Sikia bro. As in mimi kazi yangu ni kutouch. Ukiguza touch. Baraka. Baraka. Sai mnanikataa hapo nje. Nikikuguza maisha yako touch favor. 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 Anointing. Favor. Na huwa si dead sana. Nikienda six sana months. 6 months. Lakini hii ya juzi ulikaa sana. Ndo anda hiyo kumbe hakuna nyota. Ulinyonya nyota kanona naye. Kazi yako kwa maisha yao ni hiyo kidogo. Penda. Dan, thank you very much. Mimi nikikuguza unapata msanii, unapata choir, unapata maisha yako inaendelea vizuri. Hata mtu asikia aibu kusema mimi ni ex wa Trevor. Kuna mwingine aliolewa na mchungaji. Niliona pia huyo. Ai. Wewe usifanye tuanzie wako. Wewe unaharibu ndoa zao na ndoto.
Wewe una DM mimi nikiwasha. Hadi mimi nimeacha staki hadi ku date. Nimedhani mimi ndio shida. Wewe ex wako ndio wewe ndio shida. Una huyu jamaa anazima nyota za wasichana hii town. Dante wewe nayo unazima. Wengine wanapata ngaka zishazima. Ex wa huyu jamaa mwingine siku hizi akonja. Akonja. Lakini ni kweli akonja. Ameparara, anombanga chakula. Usikii wewe ex wangu. Alisoma ati anafaa kuwa therapist. Lakini nilimuona therapist akonja. Ati anafanya anaenda kwa daktari wa roho. But ile time nilimuona akaniambia kama niko na noma yote naweza mshow, nikamwambia wewe ndio unafaun show juu venye anakaa na fan show, what's going on, is everything okay? Anaribu wasichana, anawazimia nyota mpaka unaanza kutake career path zeziko zako. Odem alikuwa tu sawa, tukijuana na yeye alikuwa tu sawa, anataka tu kuwa entertainer. Unanipata? Na kudigi. Sasa hii ati therapist. Bro, unajua kutoka entertainer to therapist ni nini? Umego through a lot. Ama umezima hiyo nyota umbua hii. Umempitisha through. Kuna wananga hiyo shit. Umempitisha through fucking a lot. Ayali alijipitisha. Umetoka. Umpapeleki mtu date. Lakini hatukukaa na yeye sana. So hizi kwa nini? Hapana, ndio unajifanya. Kwanza nyoka wangi sana ndo wananyonya. Umbu inakaangawana. Matako. Monty inside ya. Ya webo, ananda kupiga na yobuzi yako. Utakulungusha ule msali unda tu atisijui ati baga ya umbu. Hey, nani huku Afrika Kenya? Hey, umbu tu mosquito. On the shores of Lake Victoria. An African tribe. Okay, kuleyo baga unaweza kula mtu. Umbu lakini nikaa tu kula kumbe kumbe. Hakuna hiyo shiku. Hiyo kitu inakakuwa kali sana. Nani mekwambia ni kali? Damu ni kali? Inakakuwa kali. Ushai lamba damu? Sijai. Hata tu yako ya kujume. Nishai. Alafu, kwangi tamu. Nasi kali lakini. Kwenda. Monti amesema ni kali. Amesi jasema ni kali. Mbu kwanza ni healthy. Mm. Ni pure blood, bro. Hizi vitu zina lay eggs kwa stagnant water. Eh. Number one. Tuonyeshe penye healthy kwa hapo. So, number one. Yeah. Mr. Lenus. Yeah. Yes. Hii ni kitu kwa na eggs kwa mwili. Inapata. Wesu ili nsomea leo za grasshopper. Bana, grasshopper tukume ndo chakula mnafaa kukula bana. Mnafaa nani huyu? Mimi nimesha kula. Nyinyi wote, juu number one, ina improve sleep. Then when mnafaa kukula? Kuna sleep. Oh, kuna sleep. Okay, kuimprove sleep, as in improve sleep, as in, unalala poa ama una... Si sleep tu, as in sasa ukilala, unalala vizuri yani. Kwanza wewe, watu eti, lazima uweke, eti, lazima uweke mbwe. Hati sleep, ulale na mbua, mbua iku kwa simu. Rain sounds. Mbuzumye ni upuzi Trevor lakini. Ulala cha mchezo wewe. Rain sounds. Zina kuanga therapeutic. Iyo kitu ina improve adi libido. Iyo sasa ni yako, okay. Yanani Trevor. Wewe umejuaje. Hey, wewe nae unajuaga vitu mingi, ulijuaje sasa. Iyo, unajua mtu uonekana. Ushai kula grasshopper lakini? Mimi nilikula Uganda. Tukiishi Kampala tulikulanga grasshopper. Walikuwa nauza door to door kama tunjugu. Walisema ina improve sleep, hair and sexual function. Hair. Hair. Hapo kwa hair ni wewe. Hizo ndevu lazima zishikane. Kula odede. Wewe sasa pia utakongelea ndevu kushikana wewe. Ami Trevor niambia wewe nawe hapana bwana. Ami. Sasa wanaambia hii heri ukose ndevu bwana. Wewe acha roho mbaya. Hii heri ukose ndevu. Hii ni hivi. Kuja mali za kunyanya. Asusikie Monty kwanza. Inua tu hivi ndani bwana. Zimeanza kumea juu. Dan umemjua. Unajua Dan akiwa na hizi vitu hizi. Zimekauka tu kwa mimi singili. Acha tufanye research yako. Monty nikikutana na wewe uliko ready ushaanza kuweka ndevu. Na kwanza hiyo time siko na hiyo time nilikuwa nanywa juu ya chat. Au si unajua teacher sinye kana. Ulicho nanywa juu ya chat. Teacher sinye kana ndevu. Hakuna enda ku. Oh na kasirika sana. Unaona kama ni ukweli. Kwanza ndevu za makase. Ndevu kwanza 2013 na zijashikana. Wewe kwanza unajua unakuwa na zile mwili za makase. Ndevu unakata nayo ndevu tu mbili hapo miaka mingi. Ndevu ya juzi. Unajua hadi sijainyoa. Eh, umeng'ang'ana lakini. Eh, nimefight. Usikii hizi vitu nataka ngadi ninyoe lakini juu ya hiyo si mabouncer wa club ufanya nisinyoe. Lakini bado nakataza tu kuingia. Shida ya bouncer wa clubs bro Kenya ukusumbua na wewe si hata ndevu. Mimi sina but muingia. Unakaa tu kuingia. Sasa shida yako ni macho. Appearance. Ona. Mwangalie mimi. Ona ashafanya hivi. Asha jam tu. Unataka kupiga bouncer. Shida yangu inakuanga. Mbona unanjudge? Usha jam bro. Sija jam. Shida yangu ndio ikai poa. Unaona dia ananifanyia hivi. Hey, Trevor, yani Trevor unakwalify kwa tu bouncer. Unakuwa tu mistake tu. Unakaa tu bouncer. Unasikia?
kichwa ni bouncer. Lazima uanze kutisha na mbali. Ashaanza matusi. Unaweza kubali mtu kama huyu? Ataenda kutusi DJ. Ah, si hata ya uongo. Ni kubwa nayo. Macho yangu si nimeitikia. Ikifika kichwa yake anaanza tu. Na kubali. Sikize zinyinyinyinyinyi. Lakini siwezi kubali mtu kama huyu club. Hakuna kwanza huyo bouncer wa Abanos huyo. Sikia pia anaenda hati Abanos. Huko ndo likazua kuingia? Ngoja mani matako. Ngoja nikuambie Monty. Mimi sina ngo mbaya. Wewe unakubali jamaa ingie? Hey, nyamaza umelipwa. Monty, utakubali ng'ombe kaa isikia anatusi watu. Sikia. Monty hata kasi wewe utajam. Sijui ni hebu niambie ndo nijue kana jam. Sasa kuna main gate, si ndio? Bouncer wa main gate ashaona. Ah, mnaingia hii tushaingia kwa main gate. Sasa hiyo party ya kuingia sasa kwa club kwenyewe walikuwa wanaangalia ID, si ndio? Mimi hadi nishatafuta simu, nimeshatafuta ID yangu iko wapi hapo nishaiweka karibu. Ah, anaangalia ID wasio akiingia. Nimefika hapo, huyo jamaa anasema tu kuanzia hapo, huyu hata usiangalia ID, atoke. Unamjua penye base nyingine nyasi hapo, si ndio? Nishaimuona base nyingine. Fanya nyinyi muongezeno bouncer mko na shida. Fanya muulize, uliza Dante alikuwa amevaaje? Uko amevaaje? Nilikuwa nimevaa t-shirt. Nilikuwa nimevaa vest ndani. Na sweta ya zip na kinyasa na tunyasa kuna kinyasa na tunyasa. Lakini driver hapo kwanza hapo kwa kinyasa hapo mabonso anafuata upuzi. Eh, mabonso anafuata hiyo umama umeela tu dema ameingia hapa saizi na kitu fupi. Yeye ameingia uja muanda. Mimi sasa kitu fupi. Nini mashoga maumbu ya nyinyi bitch. Shoga gani nataka hewa ipite. Wewe uko nami kuna joto bitch. Shoga in terms of wewe unataka tukateza wasichana wamevaa nguo fupi kuingia club tukubali hii nugu imevaa makende nje. Mimi naingia kutumia do. Nini tunataka kwingine? Hataki ukataza wasichana. Tunataka tuingie wote na wasichana kama tu tuko na nguo fupi. Fanyaje muende kwingine? Wewe kwenda. Pia wewe na kutu bounce tu wewe pia wewe. Rotu ngumu tu ya bouncer. Monty ona huyo jamaa na matusi. Uweze kubali huyo jamaa club bro. Hata tusi DJ. Lakini wewe unaniambia bouncer unakataa jamaa ingie. Noma lao msichana ingie na hiyo nguo. Msichana amevaa bro. Msichana ni asset. Slides amevaa sandals. Na sio unamekuja na msichana. Msichana ni mrembo hata msichana amekuja kwani ni wake. Ilikuwa ni wachapie, unajua mnasema ngati madem, kuna vitu wana like kwa wanaume, acha sana wachapie. Nilicheki start ya 15 most attractive male hobbies to women. Oh, to women. Okay. Hizi ni hobbies za wanaume zenye women find attractive. Okay. Ebu guess number one. Number one ni kama... Tchatcha. Driving ni hobby. Na uwe. Driving ni kazi. Jamaa, take away. Ujesikia sure. Sio na relaxing hiyo kidogo. Acha kusikia stories za jamba. Ah, una gari. Wewe unakaa na kuisili. Mtu ana gari. Wewe uko nayo? I know people. Mamaza bwana. Unaniambia nini? Wewe umbwa. Acha tu tutasaidia. Yeah, I have a car. Hata na wazimu. Anton anasaidia watu wako na family peke yake. Mimi nasikia wazimu. Si huwa metu gari vizuri. Anton si unasaidia watu wa family peke yake. Yes, at the back. Cooking. Cooking hata iko top 5. Swimming, hey, swimming. Nyamaza. Mwanaume ana survive kwa maji. Number 1 ni reading. Reading. Wacha uongo. Bwana wasichana wanapenda wanaume wasoma. Hakuna, juu msana ni mjinga. Wewe msana ni mjinga huyo. Pia kuna hiyo part. Reading. Anataka kusave mtoto wake. Wode mwana. Reading ndio attractive kwa wasichana, reading. Ukisoma hivi ana mbao. Ana dedi. Wewe unangi hizi mavida. Unangi vida za kina Manasa. Hata huyu Huntington huyu kwa balcony huyu. Kumbe hivi ndio unapata wasichana. Wanakaa kwa balcony na kakahawa na novel. Mtu yote ukakaa kwa balcony na kitabu na coffee apigangi hizo vitu na normal day. Kwanza kunywangi breakfast. Jua kwanza hapo kwa hiyo balcony si hata anasoma hii kitabu. Si anapiganga take 4. Acha nifungue page nyingine. Hii page nika. Acha ninge chapter 14. Make sure umechukua chapter 14. Hiyo kitabu unaona kitabu anakuonyesha enda usome muulize nini kwa hiyo kitabu ajui kitu. Reading number 1. Hii ni hobby mademu. Hii hiyo ni pia. Mademu ana find reading attractive. Yeah, male hobbies reading number 1. Number 2 ni speaking foreign language. Koma sasa tuanze tu hapa. Koma sasa namesha nini kwanza? Koma sasa how are you? Alafu sasa utashinanga amesema how are you? Komo sava. Sikomata levu. Eh, nyamaza. Ujui hiyo, so unaona ujui? Eh, jusi lugha najua hiyo. I know foreign languages. Umesema languages? Ingine? Ingine najua ni Chinese. Eh. Wojao Daniel.
ni jau shama minza. Sasa huo dem anajibu aje? Iyo sasa si ya dem. Ni ya? Ina kushotu languages naeza ongea. Anataka uconverse na mtu? Mm. Nipe dem. Monty hakuna foreign language unajua? Najua Kiganda. Foreign. Yes, foreign. Ai, Kiganda jamani. Imi na mtu anenda Uganda mnadharau ati mnajenda. Uganda ni abroad, bwana. Hakuna, bwana. Foreign. Ah, bwana jamani. Ni okay, kwako ni abroad unatoka Nakuru, but tunaongelea foreign. Wewe nyamaza pia wewe. Unapiga kelele juu umeshika karibu na Uganda kubusa sasa una feel si foreign. Ni foreign. Kiganda ni foreign language. Wenyewe tu wanaongea upuzi. Eh. Hey. Waganda mnadharau hivi. Haya, bas Korean bas. Eh, hebu nisalimie kwa Korea. Ni hao. Goja. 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 Korean drama inakoga anyanga sio. Nime confuse pia mimi najua kadhaa. Eh. Eh. Ni kitu ya ku travel. Najua ni ku count na do say ne. Number 3 hobby. Nimekuambia reading na number 1 speaking foreign language. Number 2. Number 3 ni playing music instruments. Ndio maana vijana wa piano walitoa timing. Ai. Vijana wa piano wametusumbua CU, ICS. My ex wa uja jamaa wawili. My ex wa uja jamaa wawili wameolewa mmoja. Mmoja alifanyanga nini na wewe? Mmoja alichukuliwa na drumist, mwingine amechukuliwa na pianist. Eh. Hey jamani. Playing music instrument ndugu yao itabidi learn kucheza hata tu violin. Yona mimi nitakupeleka. Hata tu violin. Mimi so fan learn kuimba. Hata basi triangle. Instrument bwana playing instrument. Singing bass boxi baby baby no bending ngombe tu sasa cooking inakuja number 4 na wewe ulisema iko top 5 wewe ulinitoa timing ilikuwa iko number 4 cooking nani we practice hizo jo iko number 1 but mademo anapenda wana mwana anapenda kupika mademo wako njaa number 1 okay number 2 waki grow up and lack food okay number 3 wenyewe hawajui kupika ai yes do hivyo. Ni maana jo kupika kwanza atakutaka jikoni. Ni ukweli. Thank you. Eh, I'll still do it whatever. Ah, nimedanganya? Ah, hujadanganya ndugu yangu. Thank you. Eh. Number 4 ni woodwork. Ah, mambo pia mambo hizo bwana. Woodwork ni kambo. Woodwork to concert zote. Kitu yote ya mbao. Ah, woodwork to con. On the wood and on the wood. Bora kuna kumbao umefurahi. Nini? Pia wewe. Woodwork najua gajuaga sijui mashellac nini nini. Number 5 ni painting. Okay, okay, so okay. Hii inaendana na drawing. So painting. Eh, hey, hapo kwa drawing naweza ingia. Painting and drawing, eh. Okay. Hapo kwa drawing. Kwa cooking na drawing naweza jaribu. Huko chini, after hapo chini kuna gardening. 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 Ni unapenda tu shamba boy. Mm. Mpaka saizi atakamuimba. Alafu sa swimming. No wonder sijui kuswim. Kumbe nilijua itanisaidia. Yezi, wacha nisome vitabu. Hakuna mimi. Kwanza leo nataka kutafuta za Shakespeare. Inawacha msena akikupenda kama juu unapenda kusoma yani fala. Mimi siitiki hiyo. Ai. Ai, mbona elite some people like staying with elite friends. Mm. No useme my learned friend. Mm. Hakuna kitu mbaya kwa room, ume drop okay, vocabulary hard alafu boy wako ajui. Hiyo reading mimi sina shida nayo. Ni vile number 1. Azinio ndo number 1 yani. Number 1 kwe. Number 1 inafai kwa hizo. Wewe kama dem. Eh. Ejui ni ya madems juu umejam nini? Eh. Hao madem ni wagani pia. Weka dem unaka number 1 kwe. Sema tu usiogope baba. Yeah. No answer is wrong. Hapo nyuma. Yes, naona mkono hapo nyuma. Franklin. Mwalimu. He said my answer. Hii inakongea watoto wa jinga. Wewe ni mtoto mjinga unatumbua akili hapa toka hapa. Ni wasumbivu nyenye. Okay, sawa basi. Hata niache ku overreact. Na feel number 1 ungeka hiyo number 2 foreign language. Na feel kwa hata mimi tu azamani na feel mtu kujua lugha moba alafu foreign inanikalianga fiti sana. Tena inakuwa ni sharp. Eh, ni sharp. Una sana. Speak like 5 foreign languages. Hey. Ah. Hiyo ingekuwa number 1. Eh, hey, ingetoa hadi reading. Inamaanisha wasichana wajinga ndo wengi. Msidu hivyo but sawa. Mtu utaka kituana. Leo kon fire. Nina kuanga hivi. Na wewe matako. Ujakaa na mimi tu 2 hours. Tukikaa na wewe hata mimi tunakaa na wewe utajua. Utajua iko na rooms. Hii kichwa ni mtungaji. Utajua ni kubwa. Hiki kwanza jamaa leo amenikataza niache kujiita mchungaji atajua chungaji wamezidi. Eh, wachungaji wako ni mata. Nyinyi hamtaki tu kwenda kanisa. Hapana. Kanisa naye mimi nitaenda lakini is high time watu waelewe. Unaona vijana huenda sherehe Friday, Saturday. Na bado Sunday asubuhi ataenda church. Hao vijana ni wa sharp sana. Usiwabebe upuzi. Wanajua kitu tunaendelea kwa hiyo kanisa. Okay, so your point una improve na
point yangu na prove na usitubebe umakende mchungaji. Sisi ni watu wazima. Juu kuna vitu wase wanasema ni kama sasa nimefika point yenyewe pia wa mapasi wana chase clout. Hizo vitu zenye wanadu azin unaongea tu ndio onekane kesho kwa blogs si onekane kesho. Si watu ni public figures bro. Mbona tu chase clout? Hawa ni public figure but type gani ya public figure? Good question. I love it. I'll answer that. I'm coming to that. Mr. Lenis. Mr. Lenis can talk. Mchungaji ni kuongoza kondoo. Hizo zingine zote ni mambo ya ulimwengu. Na kondoo yezi jiongoza, si ndio? Ndio maana kazi ya mchungaji ni kufanya nini? Kuongoza kondoo. Ukiambia kondoo usiingie hivyo, ingia right. Kondoo inafaa kuagi. Haifai lakini. Lakini nini bwana? Kondoo sasa unitume kwa maji ndani nikazame jamani. Kondoo kazi ya kondoo ni kufuata shepherd. Ushai kuwa na kondoo mtaa? No wonder unaongea hivi. Kondoo hata ukiingia kwa moto zinaingia. Ulizo usome kwa bwana ushai kana kondoo? Mimi ni shek kwa kondoo zinafuatanga tu hivi. Hadi kwanza zinafuataga. Zimekaa hadi kichwa chini. Zinafuata. Sasa wewe sikiza mchungaji. Hapana. Mchungaji juzi nimecheki. Hata nikuwe mbuzi basi nikakata kwa kondoo. Mbuzi bro, hiyo achia Messi na Ronaldo. Sawa, my fucking wewe. Msipige ona. Acha nilikuwa na expect ya maana. Sasa ngoja. Kufi huko. Kumaza. My best. Listen to the word of God. Auskiangi kitu kwanza unangangananga kufocus ndio uweke homse kwa frame lakini tunakwangana na event Bensola Kimbo umengangana hapo akitoka frame hata usikii lakini Trevor bana hapa main thing hapa ni kupush the word of God ni ukweli ama ni uongo ni ukweli tunatumia all means to make sure tunapata more souls sasa leo maana natumia hii gadget kurecord saa hii ndio nitaishare on TikTok on Instagram watu wajue kulikuwa na crusade na pastor alisema hivi na hivi na hivi na pastor alibamba sasa sasa ndio na go against the gospel main thing ni kupush the gospel but hiyo ni main thing kwa mchungaji kazi ya mchungaji ni kupreach the word of God so kwake hiyo ndio main thing wewe kama believer listen. Usifanye hivyo. Hii ndio upuzi mnafanyaga hii. Ati don't ask questions. Hey, don't. Mchungaji toka hapa yenyewe anaitwa atizani maswali. Takuacha ati daddy. Ati God talk to me. Unasema nini wewe mzee? Wewe God did not talk to you. Listen. Ati unaenda kwa ofisi ya mchungaji. Ati I'm the voice of God. This is the voice of Trevor bwana. Wewe bwana mnatupima sana. Si mchungaji mwingine aliambia senator ama sijui ni governor ama nani aache kuja kanisa na jeans. Wewe acha mchezo, wewe umeboeka pastor. Jeans kwanza inaharibu, ina distract. Wanaume kwanza jeans inaharibu makeni. Wewe pasi umeboeka tu wewe bwana. Niliona huko ilikuwa Nigeria, ati pastor alikuja church akaona ule mkubwa, ule lead singer anakuanga pale mbele wa present worship. So time anaimba akatoa tu pesa tu kwa bag tu mingi tu anamsprayia tu pesa tu hapo kama anaomba anatupa tu pesa tu madama akiimba as in say hii pesa hapa ni church hii pesa unaweza pea tu mse bila hata watu kuona as in short unataka tu trend unataka tu video ifike tu asi wanasemanga the glory of God nani hao wanasemanga ba Bible we have to testify the glory of God mm. Glory of God imekuja upon this woman. Mm. Lazima nyinyi wote mu witness the glory of God. Ah, unadanganya. Tomorrow about this time a shekel of gold. Nikiingia kwa Bible sasa mnasip. No. Pastor Sue sema zile wazi na wafeva au kutoa pesa kwa mfuko yetu. Si hata wewe unatafuta yenye na kufeva ndio usitoe pesa kwa mfuko yako. Sasa wewe mchungaji, wewe ni servant of God ama kumbe unatakubishana na mimi kutoa pesa? Ona fanya fanya. Jinsi kuna kanisa fulani hapa hivyo daily tu ni ma pledge tu. We pledge sijui nini. We pledge nini? Isa nyingine kuna tithe, kuna sadaka ya kawaida. We pledge tunajenga nini? Eh nini bana mchungaji? Wewe mimi ndio tu pesa tu daily tu do tu. Deni ni do si mchungaji. Do tu. Shida yangu ni pesa naye naweza kutoa sadaka naye kwa moyo wangu na toa tu sadaka. Umsa nitolea sadaka de fulani usimwambie hivyo. Hata asante jana nilikutolea. Sawa basi. Huku kuja na kutolea. Sawa una shout sasa kitu kidogo mbele ya mchungaji. There are people who are praying for you. Sasa ulipea uliweka ukasema hii nao ni Monty. Sasa unasemanga kwa roho. Si kwa roho unasema pale pale Mungu si unajua roho yangu. Sawa. Shukran. Mwanze. Mwache kuchachia wachungaji. Wee kuenda bana. Wachungaji tu wache kuona kama sisi ni wajinga. Niliona mwingine alifukuza mtu kwa harusi yake enda atianyoe. Lakini yeye wabend over and beyond. As in, pastor, hiyo sasa ni unadu. As in, ati bwana harusi alifika wedding.
mchungaji akamwangalia hivyo akasema, bro, your hair looks unkempt. Your beard looks. Sasa tufanyaje mchungaji? Tufanye tu harusi. Alisema enda unyoe. Enda unyoe urudi. Before nifanye harusi. Tuchenchi mchungaji, kuna wengi nani anaitwa mchungaji huo, unapishana na elders. Na actually venye alienda akanyolea hizo ndevu alikafiti than venye alikuwa anakaa. Ni sawa, ni sawa, siko anakapoa, but sasa mchungaji una stop at the moment of my life. When nani with the word of God, I see your heart, you are retaliating. Lakini Satan is using you. Lakini pastor, si Mungu anaangalia roho? Sikuizi mnaangalia hadi vitu azihusu. Mungu ni sawa anaangalia roho, lakini maanishi sasa wewe ndio unaangalia hizo zingine, si Mungu huyo. Yo kazi yangu on earth. Mungu hawezi kuja kukuambia unyoe ndevu. You need a guide. Wewe bana, tutafanya kitu nyuma ndiko kwa Bible. Mungu anaangalia roho, lakini alituma Musa. Angekuja mwenyewe watu Egypt. Lakini alituma nani? Lazima kuna mtu kwa ground. Nani yako kwa ndawarwada? Nani yako kwa ground? Mimi kama mchungaji. Sasa fanya aje? Before tulina hii harusi, enda upunguze hizo ndevu. Usidivyo mchungaji. Hii kitu hii ndo inafanyaga. Wewe na lao wachungaji wengi wana brainwash watu hapa nje. Jua wamesha sema kuna kuquestion the word of the church, the word of God, the word of nini. So saizi tu, tunafollow tu blind, tu hivati sasa hati wanakondo, sasa tunafollow tu bana. Yonjo pia akili pia Mungu nalitupea. Kaa utumi ukioshwa iza man. Pia akili pia tumia tu bado. Bado yoni aseti ya Mungu bana. Lakini wachungaji wanakongo wametu beba upuzi sana. Wacheni asira. Fungueni kanisa. Apana, iyo ni upuzi. Juu, tuseme tu kweli, acha tu kompe kidogo tu religion kidogo. Mosque, ukiangalia anga mosque venye zimepangana hii mtaa. As in before kutane na mosque ingine, as in itakuteka while. Utaenda kama hata 10 kilometers ndo une mosque ingine. Umeenda ICD kweli. Unasema nini? Lakini kanisa, hapa kuna kanisa, pale kuna kanisa ingine. Si tuungane tu wote, tunabudu Mungu moja. Tuombe tu Mungu moja. Mbona tu lazima, inamaanisha ni biashara, kuna doa, sio wanavuna kwa hizi church. Ni, si about binguni, si about what dear God, ni about how much we can make. Sasa tulalenja, juu tunahubiri. Unasikia? Sasa servant of God at, nyinyi ndo wale mnasemanga mchungaji afai kuadi na Range Rover. So juu mimi ni servant of God nafaa kuteseka. Mimi sijasema hivyo. Tunasema hiyo Range Rover bai kwa bidii yako, si kwa pesa yetu. Mchungaji alipwi. Mchungaji bana. So useme kitu ni calling. Mchungaji akule na. Ni sawa, ni calling zia kata. Mungu alisiwe gari pia bana. Sijui mbona unataka situtumia. Kwani Mungu atatuma do, ataika mvua ya pesa? Wewe unatuibia ukijiambia hapa stories za Mungu, Mungu, Mungu daily. Mpaka huko na hadi Mungu kwani anatumia nani kuprovide? Hadi kuna specific kuprovide na kuona anatumia Mungu kutuibia. Ni kama Monty uko na noma, uombe Mungu, manzee nimekwama, niokolee man. Alafu maybe Thursday hivi unaniomba do na kutumia. Unaona? Mungu ametumia nani kupata hiyo do? Amekutumia wewe. Si ndio? Unatumia wewe. Unaona sasa mimi nimekuambia nisaidie na do fulani, mimi niko mbaya, si ndio? Wewe mchungaji mbona unakuja kunidanganya hapa hivi ati tu pledge sijui pesa ya nini? Hapa hii kanisa tutatatu tutenga. Kuna mtu ashailazimishwa. Kuna mtu ashailazimishwa by show. Hilo kitu tunasema hii sasa, hilo mna brainwash watu. Brainwashing ni makosa. Unajua ni koni. Brainwashing makosa ya nani? Unajua koni ni koni. Trevor. Ukishakoniwa ni sawa. Koni ni koni. Ukishakoniwa makosa ni ya nani? Sikatai makosa ni yangu Trevor. Mimi nimekuwa koni. Unakataa, ndio hiyo unakataa. So nikuulize sasa, juu sawa makosa ni yangu. Sasa tu allow watu endelee tukukua koni. Tu allow ni nani? Si wewe na wachungaji wenzako. Si mukatae? Sisi tunakata saa hizi hapo tutaki upuzi. Lakini sasa bado mtakuja church. Hatutakuja bana. Mtakuja aje. Sikia. Ndipo cheche kenyari na jaaga tu. Tutakuja aje. Hadi alipropoziwa. Hadi leo. Hata huyu sala za watu akuja na nganga ameka crusade watu akaja. Hatutakuja aje. Mutakuja bro, the fuck. Unajua church ina uzanga hiyo concept ya hope. Hiyo design yenye msana kuambia ukikam church usikie hii word, Mungu atakubariki. Kesho utapata, kama ni kazi unatafuta utapata. But kama ni nyumba utapata Nusitibie. Lakini sasa wachungaji wanaingia hapo katikati. Unaona kwa hiyo hope, mchungaji anasimama katikati mpaka anakuambia ndio upate hiyo nyumba. Lazima unitolee 310 hadi ako specific. Nisikiani mchungaji mwingine aliambia msee ati atumie do ako nayo kwa account. Msee akaleta do yake aombewe aanzishe biz. Hata akaambia msee ampe hiyo do kwanza ndo waombe kesho, ya kesho itafika. Alimwambia nipe balance yote imebaki kwa account yako eti ndo uanze kupokea baraka sawa afresh. So ukifungua account done ya bank unaambiwanga pin yako, siri yako. So hii time mchungaji anakuambia nitumie do yako. Hii yenye umeweka saving alafu utapata. Anakujanga na kunyang'anya pin.
Anyang'anyangi pin. We mwenye sunanangu unatoa unatuma kwa hotili ya kanisa. Makosa ya mchungaji iko. Makosa ya mchungaji ni haja kushika mashati, haja kupiga kofi. Amesema tu cheki, tuna pledge for kujenga church mpya, tuna pledge for a new car ya bibi ya pastor, tuna pledge for uwanja ya kanisa. Alafu anamaliza hivyo anasema offering box ndio zile kwako kwa kona. Nyinyi wenyewe mnasimama, mnaweka makosa ya mchungaji iko. Kuna huyu kijana wa mama kanisa anafaa kwenda kijana wa mama kanisa. Anafaa kwenda US kusoma medicine. Lakini yeye tumuombe. Wewe mtoto wako tuchange tumpea aende. Basi nyinyi pia mumchangie huko kando. Oh, na kumbe ni juu yako tu hapa. Kumbe hii kanisa ni yako. Ni juu yako. We are using my house. That's the house of God. Of God. Hii kitu unajua Trevor anasahau unachiki kama ni cheki hapo Thika Road katoto fulani kadogo kama zibo na kilemba kichwa kama valishwa suti nyingine big as in hii kitu religion ni iko part ya culture design yenye mse ukigrow yani una, kuna vitu zenye mse mwingine haezi do anakwambia hii kwetu hii mamangu akiona ngori as in kitu yenye inakuwa taught into families kutoka watoto wakiwa wadogo so hii brainwash inakuwa to pass down from generation to generation kwanza hiyo kitu ya the fear of God is the beginning of wisdom if you sasa wachungaji wanakuanga wamechukua design yenye hadi anakuambia usibeba hii kifagio wewe hakuna mali unaenda hizo mapepo zitakuwa ama tu agree ukienda church wewe sikiza tu neno uende mtaa hata mambo mingi so tutoe sadaka sadaka tutoe to kijisikia kwa hiari yako sadaka ni wewe unatoa but si time yote sivyo ninawaka ah nyinyi mnatuuzia ngafia eti nisipotoa sadaka sitapata hiyo kazi hata tu ngome inachezwa tu akitoa ndugu toa dada kile ulicho nacho bwana anakuona mpaka moyoni mwako ni uongo bwana ananiona lakini wewe acha kunitishia so sahi nikikuja hapa nikutishie dan na sijakupiga sijakufanyia kitu nikutishie tu na word si ndio makosa ni ya nani kutishika makosa ni yangu kutishika. Sasa mbona mnalaumu pasi? Wewe umesema pasi umesema pasi anakutishia, si ndio? But wewe ndio umekubali the fear. Unaona? Fear kwanza iexist. Si tuli agree tukianza kazi ya mchungaji ni nini? Ku preach the word of God na ku lead the kondo. Unani lead na fear, unani lead kwa path ya fear. As in hii word ya God unaweza nifunza tu vizuri ni understand na nielewe venye word ya God iko. Lakini wewe unaniuzia fear yenyewe. Mbona unaogopa? Mbona una fear? Juu najua huyu ni supreme being bo then acha kufia toa tu do wewe una reason bro wewe ndo muoga alafu naekelea mchungaji mchungaji ndo amenipeleka kwa hiyo path ndio inaitwa brainwashing sasa wewe ndio muoga hapana unataka kuniambia kwa wase wote wenye ufanywa hivi hizi vitu sema msee ambiwa tumeakdo kwa account atwe nini bla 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 shit si kila mtu ufanya si ndio mbona usikoe mtu mwingine mwenye kufanya sababu wewe ni muoga so usilaumu mchungaji wewe ndio muoga laumu mzazi Trevor tuseme tu ukweli mostly wase wenye wanakuanga manipulated na our bishops na our pastors ni wase wenye wametoka kwa hizi familia zenye ziko fiti ni ukweli ama ni uongo ziko fiti zenye ziko fiti mostly ni wase ndio maana utapata base kama huko Kariobangi huko Ngomongo kanisa ni mingi ka fucking so inamaanisha nyinyi already mshaona opportunity ya umse anahitaji shit umse anafaa kwenda chuo umse anahitaji rent umse anahitaji food wewe unachukua hiyo space yenye kwa hapo katikati ya hope unasimama hapo katikati by the way ndo kule lazima utolee bwana Dante very nice umeongelea opportunity unachukua si ndio wewe sasa hivi unafanya content creation si ndio umeona hiyo opportunity kwa hiyo space ukakuja kufanya content ushailazimisha sorry mtu kukufollow hapana lakini si wanaocho na enjoy content yes. Mchungaji nimekuja nikaona opportunity nikafungua kanisa. Hakuna mtu nishaitembea kwa streets na gani kisema kesho mkuja wapi? Kanisani. Mtakuja tu wenyewe na nitawaambiaje? Sasa Trevor, si mtakuja wenyewe. Mchungaji amelazimisha mtu. Makosa ni ya nani? Makosa ni ya mchungaji. Amefanya. Uwezi linganisha kazi yangu ya content creation na kazi ya mchungaji. Okay, mchungaji amfanya. Ziko mbali kabisa. Sawa, sawa. Mchungaji amfanya nini? Bro, unajua faith ni nini? Sijui. Faith ni kubelieve kwa unknown hata ujui nini iko unaamini tu it happen. Mchungaji amechukua hiyo space as in hiyo space ya kwa mchungaji ni space ya Mungu. Nani upea na faith? Mungu ndio upea na faith. So makosa mchungaji iko wapi? Bado sioni pia mchungaji amekosa. Manipulate wewe unanidanganya. Mimi nikikumanipulate sahi dan unipatie do makosa ni ya nani? Trevor. Unajua hii ndio pata uelewi ni sawa mimi ni manipulator si ndio lakini the time that nimekumanipulate ukafanya hivyo makosa ni ya nani makosa, Trevor conman ni conman hata tu wajibu sawa nakuja I'm coming back to you come on makosa ni ya nani wewe si jenzi okay nimekuja nimekumanipulate ukanipatia do makosa ni ya nani makosa ni yangu mimi alafu mchungaji mnamlaumu kwa nini sikia kitu nakwambia unaona ukinimanipulate tuseme kama ulikuwa unaniuzia shamba ulikuwa unaniuzia nyumba tulikuwa tunafanya biashara nyingine ya do ukinimanipulate unibie wazi mimi ndio fala
Hii ni word ya God, bro. So nani fala? Imagine tani word ya God na unaamini huja ama. We pia ni fala, we pastor. Na utaki kukubali. Already we mwenye umesema ni word ya. Unajua shamba, nikikuzia shamba ni yangu. Hii ni word ya God, lakini unaamini huja ama. Fala ni nani, jamani? Bana, conman ni conman. Sijakataa Monty. Conman ni conman. Conman, bana. Kuna asa upanga makarata kwa box. Ukipita unakwambia geuza ngapi? Changanya. Changanya. Ushaisimama kwa hizo vitu? Hapana. Hujawahi. Mm. Lakini kuna wase usimama, si ndio? Mm. Ni makosa ya wao msemanya anafanya kweli, si ni makosa yao? Mm. Alafu sikatai. Ndio maana nasema si ukiweza koniwa do uko na right ya kuenda ureport, si ndio? Yeah. So ni same tu we kama we ni conman, we ni conman. Wewe umechukua tu time yako ukani convince ukafanya hizo vitu ulifanya. Mimi nikaingia box car sijui nikapata fuck man nishaoshwa. Uh-huh. Wewe ni conman. So wewe ume take action gani? Mimi sifa. Umesema ukianza umesema ukikoniwa unafaa kwenda ku report. So umesema. So fana so umeteka action ya huyu msi amekoniwa aende report. Nimekukon, si ndio? Wewe umefanya nini about it? Aende report. Naambia wao sema amekoniwa aende report. Hiyo ndio action yao. Mimi sijakoniwa. Sasa ino mna notice mnafaa ku report. Acha nikushow Monty. Mimi sina noma. Kitu Trevor unasema ni kweli. Hiyo party yenyewe mimi nilikuwa fala. Eh, wewe ndio fala. Nilikusikia wewe pastor. Lakini unafaa ku get point ya as in wewe ni kama mediator wewe. Wewe umesimama between sisi na Mungu, una get? Ndio maana kwa kila generation ama kwa kila hata kwa Bible kwa kila generation kulikuwa na msemo mwenye alikuwa raised mwenye anapewa same message, anachukua message kwa God anatupea. Si kila mtu anaweza ongea na God, kuna huyu msemo mwenye kwa hapa. So wewe kama uko hapo katikati fanya hiyo kazi, acha kukua sasa conman, acha kuwa manipulator bwana. Acha kuambia watu wati wasikule mpaka wakufe. Ukiona msemo mwenye afanye kazi, semekaa labda hapa mimi niko nafaa kufanya kitu na sifanyi. Action yako inafaa kuwa. Juu mchungaji ume explain kazi yake vizuri. Basa sasa haifanyi, si ndio? Yeye ana manipulate watu, si ndio? So unafaa kufanya nini? Mimi kama mwenye naona huyu jamaa afanye kazi yake. Kama wewe ni CEO mahali unamsema afanye kazi yake unafanya? Unamfuta. Then sasa wewe bado uko hapa. So makosa kweli ni yangu bado? Hao sio wamebaki hapo. Makosa hapo na makosa ni yao. Eh, makosa mimi hakuna kitu nimefanya. Mimi ndio na kumanipulate kama mchungaji. But nani bado uko hapa kwa manipulated? Usikii unaweza toka na hizi kufuata hadi kwako. Hakule kitu atadu. Juu religion kwanza ni free. Unaweza amini tunataka. Naona unasikia mtu anaamini mbao, sijui kuni, ngombe, mto. Lakini wewe umeamua kuamini huyo jamaa. Makosa si yake. Usilaumu mchungaji. Mchungaji hadi ukitaka kujua mchungaji hajakosa. Ile time ya Kanyari hadi ilikuwa kwa news. Kwa jichopevu. Vile anatumia potassium pa manganate nini si ndio? Hadi alikuwa na wase wake, alikuwa na timu ya wase wa kupiga tu masimu. Hadi akashikwa. Na akakuwa released. Akafungua kanisa ingine. Ilijaa ama ikuja? Ilijaa hata leo. So makosa ni ya Kanyari kweli? Makosa ni ya waumini. Alafu. Acha kulaumu mchungaji. Nyinyi ndo mafala. Wewe unaenda kufuata hoja ama unampatia 100k anticipation ndoto zitafunguka. Ndoto zinafunguka nini? Zinafunguka nini? Wewe unaona tu mse anakonwa watu. Nani anashika ngo watu kichwa wanaanza kupapala? Unajua kupapala? Kupapala ni kutete. Lakini mnajua touch kanisa mzima inalala. Bro unda kuniambia kanisa mzima kila mtu akona kifafa. Hao sio unajua wanajazaga tu church dealer. Uwezi mlaumu. My event hapa nje watu wanaeka lakini hey, ticket kuna mtu lakini. Uski, imagine gig za mapasi ziuja. Then like, kuna nyingine imekuwa kasa hapa. Wewe unaweza book kasa, unajua kubook kasa ni aje? Siku ngapi? Unaweza book moja bana. Nitajie msanii mmoja anaweza book kasa 4 days na zijai zote 4 days. Travis Scott. Wa Kenya bwana. Hakuna, unaniwestia time. Wa Kenya iko. Iko. Nani? Pastor Ezekiel. Eh, ni lazima kwa mchungaji ama Raila. Ama Raila. Inamaanisha sisi kwanza kama wa Kenya kwanza sisi ni matako. Sema makosa si makosa si ya mchungaji bwana. Inamaanisha wewe jamaa mnaona hadi stories zake vile watu wanastaff huko sijui Shakahola ama wapi. Bado tu mtu ataenda. Eh. Alafu ndakulaumu mchungaji. Mchungaji ako sawa. Lakini kesi zingine ni serious bwana. Mchungaji ako sawa. Msi anachukua tu ndo alipoenda lipe school fees anaacha tu. Hey. Azinyia hata si ati ni mtu mzee. Tena tu hii size yako tu. Anaacha tu kulipa tu school fees, anachukua tu pesa ya wazazi anaingiza tu kwa mchungaji. Na anaanza kufast. Yaani niko na pesa na nafasi. Watu wanatumianga pesa ya school fees na madem fala anapelekea pesa. Mpesa kwanza unadhani. Mungu amelipa pesa sikuli na fast. Unadhani babake yako na pesa ameuza shamba. Sasa kwanza sasa hii familia haina shamba. Amepelekea pesa tena, baba mwingine huko. Tena haina pesa. Na sasa tena pei ng'ombe yao pia imefuata mchungaji. Ai, tegemeo amefuata ng'ombe. Hati anafanya dig. Aki huyo Simon ako anafanya bachelor's engineering. Injinia kubwa ya bedrill akili.
church zinafaza ende back to hizo zile times za times ziko zinafanya vitu constructive. Juu kama uko hivyo mtaani kwetu ni kwa chiki kuna marambi mingi sana zikuwa zinakuwa held kwa machurches. Actually leo na raise awareness kuna hey, kijana wetu Trevor hapa ameshamaliza form 4 na akona azimio ya kuenda Harvard University. Asha pata grade ya kufika huko. Mm-hmm. So tumchangie tu, wanaifanya kama gig wanaihap kila Sunday. So wasee wenye wako willing kutoa wanatoa do. Trevor anapewa do yake, anaenda Harvard, anapata degree yake, kana anapata anapiga malaya. Ayo malaya of course. Simple rahisi hivyo. Hii upuzi yenye imekuwa vitu mingi. Kwa hii ni kweli kitu yenye si, makosa nayo ni makosa si ya waumini. Juu kitu yenye mambo imeshakuwa mingi una notice hapa hivi na hii nayo ni pasta tu. Hii ni pasta na anakula hii. Si wewe ndio uko na makosa jamani. Tuache tutumie tu akili tu. Kuna juu hakuna time pasta atakuja kuwekea pin kwa akaunti yako. Hakuna. Wewe mwenyewe unafinyanga hadi unatuma. 10,000 unatuma. Si ati ni mbaya. Simba ya kutoa pledge offering ama kutoa sadaka simba. Lakini hizi hizi zenye unalia mnaibiwa mnaibiwa usikomplainie mtu. Wewe ndio fala. Wewe ndio fala kabisa. Ana nimenotice ndo tunacomplain asi atuendi hizo vitu. Kumbe watu wako wako sawa. Imagine mseye anakukonvince hadi unauza shamba, unauza gari. Mseye unajua mtu aliuza magari tatu. Mat. Basi. Eh? Basi. Basi. Unaona basi tu size tu ya niko tu. Town service. Tatu. Zamzam. Tatu. Town service. Zezinabeba. Mskii namba. Three. Kujua kwaza kazi hizi basi. Inaweza kwa labda nza referral. Town service tu hapa. Hizi basi town service tu hapa tu. Akauza tatu. Unajua reason ni nini? Sijui. Pastor amesema. Alafu mnataka kulaumu mchungaji. Hiyo si mtu mjinga mlipea basi. Alafu atasema. Alafu nataja mtu na kuruada. Ati gari ilikuwa na pepo. Sasa. Fuck. Lakini sengine. Sengine tunabibonga makende lakini. Labda gari pastor aliombea siku alipata. Saju maombea ni uze mtu. Ikiti na go way back hadi siku zetu tulikuwa anga watu hii. Vitu kama religion ni zile vitu unafuatanga mzazi. Sidhani kama sisi kama Africans sidhani kama ukigrow up unapoanga hiyo chance ya ku decide. Ndio maana ikifikanga point msana afika ile age fulani kama dole ya dole hivi amaanza kuwa na ka ujanja ujanja anajua kuna vitu za kuamini amini za upuzi. Mzazi ana feel hebu tuende church wewe umeanza gani hizo? Si ati ni mbaya kwenda church, but religion si kitu mnafaa kuchagulia mtu. Eh. Juu vile tumegrow up unapata msi kama si kuchagulia mtu amfai ku force it on someone. Ndio kama ana free kama put it down the throat to me lazima. Mmoja amesema aliona mtoto mdogo amenganishwa na kilemba kwa picha. Mtu huyu mpe chance. Acha grow a decide. Unajua kwanza wakulino anakuambia anataka kuvaa kilemba 40 years. Mtoto kichwa imefura, amekaza kichwa, hata izipiga heli bon. Ni mjinga. Amekaza bongo imekazwa, imefungwa na makamba miaka yote. Unajua kwanza mkulino anafaka nayo kitu milele. Nanipata. Sasa na wakioga? Kwani usikii milele bwana? Nasikia. Milele. Wanga wewe. Eh, kwani usheka mkulino? Inaoshwa. Ziwashwa. Mm-hmm. Ai, mwana cab driver fulani yake. Si akitoa kuna nyingine immediate safi. Ama anapendao kilemba. Sasa ndio anadinyanaga na hiyo kilemba tu utoi. Unauliza nani sasa hii? Pevile tuko hivi watatu unauliza nani? Wewe juma watetea. So but inafai kwa hivyo religion peni mtu freedom. Kwanza wazazi. Chague, wazazi. Si ati jua unaenda hiyo church ya nganga, sasa ati mtoto pia aende. Wewe usijiamulia. Trevor mimi nakwambia mama yangu amenitesa. Tulikuwa tunaenda kanisa fulani huko Huruma. Tunaishi Bangu. Ilikuwa ng'a divine. Hata kufanya Huruma ikae mbali. Kutembea kutoka Bangu hadi Huruma. Simu na cross tu barabara acha utaringa acha upuzi. Bana na juu Huruma. Unafanya Huruma ikae mbali kutoka Bangu. Okay, nilikuwa mtoto ni mbali. Unataka tu story kwenye Huruma mingi. Ah, yes, I mean Ai. Sasa mama angu alikuwa anaenda ngayo church ya divine hivyo. Kwa hiyo church manze tunaimba siku mzima. Tuko hapo na mangoma hapo na makengele tumepiga. Mimi ni mtoto bwana. On Sunday bwana mimi nataka ku hang out, nataka ku enjoy. Mimi ni mtoto bwana. Nataka ku enjoy life bwana. Acha kunduia hivyo. Eh, nimeimba. Wanyamaza. Usikia di kuna time ilibidi nikakuwa mwalimu wa Sunday school. Nishai kula sadaka bae. Ah, hiyo hata mimi nishai. Mm. Mwalimu wa Sunday school. Eh, nishai kwa mwalimu wa Sunday school. Ulikuwa nakula full ama wewe na ulikuwa tu mwalimu. Sasa tunakula nyumepoa utoe sadaka. Mm. Mimi nishai kula sadaka nimepoa nitoe.
Mimi nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Sasa sadaka wametoa nikapewa. So okay, normally time yenye wibu unapewa alafu unapelekea tu pasta. Ati time yenye wibu. Ulikuwa unapelekea tu pasta. Sasa ukisha collect ya kila mtoto unapelekea pasta. Za Sunday school watu buy sweetie. Okay. Unajifunza Sunday school? Ah. But hata mimi ningekopa sisi hezi kuamini na Sunday school. Kwa nini? Kitamu sikuwa na kaivi. You're giving Didi vibes. Ukangi kukaa karibu na watoto. Nikodi na mtoto, fuck. Mungu amekubless. Naona God amekubless mapema ndio control. Angengoja ukuwe millionaire 39. Nikondeni huko. Mulishi kuniambia siku na kaviba, Mungu akanipa mtoto mcute. Sasa hiyo tena msemaji. Hiyo ni Mungu. Mnanyamaza tu. Tunasemanga. Hizo ndio hizo vitu zenyewe ni privilege na ujui. Eh. Hiyo ni Mungu alikubariki. Azin si kitu ya kawaida. Hata mimi nilistuka mtoto wako ni mrembo. Azin ilikuwa ni blessing. Mtoto wangu ona. Jamani hater. Eh, wewe nani hater? Tu mkubwa tu kabisa. Hater mkubwa. Mtoto wangu no. Mtoto wako nikasema niliona angalia Troy nikasema yeye miujiza inaweza fanyika. Troy anafanana na mimi mama Troy. Mwe jitoa hapo acha mchezo. Unauliza kama swali za ujinga pia wewe. Yeye mapua kwa usia mtoto sunamuua. Yeye kwa ni yangu na anakaa vizuri jamani. Kazi vibaya. Achanga mchezo bwana. Kibuyu hii. Achanga mchezo sasa zingine. Maswali za ujinga kwa hii podcast unajua donga ngapi tunakelea kushoot hapa. Unakuja kuza maswali za ujinga na kichwa. Yo kelele ukapiga huko kwa. Chama na japo nyume kwa normal. Kucho. Mama hitinga. Nilikuwa nimeogopa venye kichwa huyo mtoto itakaa monti. Nilinotisio kitu ni ya, unajua mimi nizaliwa home. So mtoto akizaliwa, kichwa yake ikuwa kimetake form vizuri. Okay. Iyo inakuwa kazi ya mostly mzazi ama tema natoka. Nanipata. Basa siku hizi juu technology me advance. Umenotisi watu kitamu ndo kuna visogo? Nyandu. Visogo nyandu. Juu alikuwa nazaliwa, iyo time enye, ukitoka tu hivu, iyo time unatoka vinye mestretch hivu inabaki. What? Sasa sindo wanashikili hata kukutoa. Iyo kisogo ndo wanatumia. Si mtoto utoka na kichwa kwanza. Mm. Sasa mzalishaji amengangana na kichwa hapo. Mkunga amevuta kichwa hapo. Kisogo na kichwa. Mtoto kisogo na kawia John mamake alimseti. Juko na kuna kitu fulani. Hiyo time nyisa mtoto ni mdogo. Ukimlanisha na side moja sana. Hiyo side itabondeka. Juko kichwa yake bado skull ya take form vizuri. Eh. Mm. So kuna wao fulani kisogo yake inakaa tu weird. Na. Kisogo tu imeenda tu hivi. Kisogo iko wapi? Na kama mtoto ni kubwa pia ni mzazi. Kama mtoto kama ni kubwa. Size hiyo ni bidia jinsi zako. Size hatu change. Kitu change ni shape peke yake. Size ni mtoto tu. Una kama wewe, yako shape ni mbaya. Bato ni mwenye size. Ayesu kwa ni mkunga. Sasa mkunga ali pamplini hapo ndani. Upiana atupima. Tia lipuleza kitu. Wazafaka aliza usawaza kijika. Yesi kwa mkunga. Kama kichwa, kwanza wanasema anga, ukiona mtoto kichwa imekuwa kubwa. Inamaanisha kwanza number 1. Bana cheki usiposema kitu ya maana ongea mimi namsikia. Hebu number 1. Number 1 inamaanisha mtoto ni smart. Number 2 true. Very correct. Ni jua ta support. Number 2 ako na low libido. Ai. Ai. Number 3 wanasemanga hati yake si kama ya binadamu. Ni mnyama tu, very toxic. Okay. Ajuku tarakna zake. Ndio maana hata mtoto ndio maana akiwa mdogo lazima avalishwe mavi. Nilikuanga kwanza na boshori nyingine hapo noma. Okay, facts. Na ipiga hivi na ifungia hapa chini. Ukilipata pale Sunday school na smile tu. Okay. Nimeteka. But na kichwa changu alafu najua nilikuanga light skin. Mm. Ni kwa gala skin. Nda kuonesha picha zangu ni kwa mtoto. What the fuck? What do you mean what the fuck? Light skin. It's kama Troy. Hakuna bana. Hata gro atachukua ile rangi yako. Hakuna bana. Hii yako inataka ile skin wangu msimguze. Ya Troy bado time. Bado time aje na. Kala yake itakuja. Kala yake itakuja. Tutajua kani hapa mama. Sasa ni mtu mzima bana anakimbia. Kala ndio hiyo. Bana atakimbia tu mpaka kala ikuje bana. Si mmesema tunafanana na mimi. Tena mnasema lazimisha tena. Tunasema kala. Kala kala. Kwa ni kala ni nani jamani? Si ni ya mama? Usipiganie hiyo kitu bwana. Kama ukaipua ukai bwana, wewe acha mtoto. Hiyo ni privilege vile Dan alisema. Na niliona thread flani ya privileges. That look like wacha wabacha wewe. Ah si mtazaa pia nyinyi. Acha wewe. Nataka kuona hata mimi. Naona unajionea. Sasa mimi mtasiongeza na haja za. Uja test hata ujue. Mimi nenda kwa adopt. Mimi nilishaamua. Unaenda? Kwa adopt.
Eh. Waezi kupea. Hata mizezi. Hata sema utatasa. Watu wani nyinyi mnapeana? Ah, ndio tupo. We are putting word. Ndio umeenda na wakataza. Mshaendeo base, mnajua penye watu adoptiwa. We are putting word out there. Hatujui hiyo base ni wapi, hataki kujua, but usipe Trevor mtoto. Ni huko Spain, hawasikii Kiswahili. Ni sema Espanyol. Escruzo que te pebe. The secret querer el TJ. De Trevor no te drene. No te drene Trevor. No te drene. Te drene. No. Nene, nene. Nene. Hey. Escuto. Escuto. Bebe, bebe, chidrene. Trevo, chidrene. Te. Nei, nei. Aupewi. Akura ban. Hey, Trevo, neza tesa uo mtoto. Ah, siyezi na kuanga mlavi. Baba Kambo. Yes, si Baba Kambo. You're different. Mm. Ni okay, ni hivyo. You're but, saving father. Ni hivyo, but ni different. Si kama but Trevo, unakago kuna some fatherly love to give. Kuna love huku peo, unataka kupeana. Thanks, man. Ni ukweli? Mm. Kila kitu umesema ni ukweli. Ningependa nibishane lakini maoni yako umesema fatherly love by the way. Mtu huyo msichana ana text baba yangu nikikushika mimi ndo nakupea mimi. Unajua ana text baba yako. Yako ni wivu. Baba yangu ako Instagram. No. Okay. Acha ni kwa buda yangu yuko so buda. Okay. Acha ni kwa mbiki. Huyo msichana mwenye anaongelesha baba Trevor ameingia baba Trevor hapa. Mental bro. Baba Trevor anachora wasichana bila nguo. Unajua Baba Trevor anakuwa artist. Baba Trevor ni artist. Ni artist. Ni sawa. Ni artist ndio. Tusiingilie art. Kuna vitu mingi za kuchora. Bwana kuna vitu mingi bwana. Chora na mguu. Chora huyu jamaa na ni mtoto wake. Huyu jamaa choreki. Aule jamaa ni mnoma. Anaweza nitoa. Lakini majina kajuza sikutoa. Atatoa. Mali pa kuchora ndio imekuwa shida. Hii kichwa. Huyo msichana anaongelesha baba yangu nikikupata. Amefanya budomsi yako IG. Budanga kwa Instagram, saa hivi as we speak. Yeah. Sata kuambia kuna followers angapi saa hivi. Na wenye watu wana mfollow wote na wamark. I'm writing the list, I'm counting the names, I'm loading the guns, I'm going to shoot watu. Aya, kuna sasa baba kwa speak tu ya kukojo. Na mtoto, na msichana. Aya, apio na wewe. Trevor nikata mjenga. Kuna vitu zingine tu kisikia mzazi ameanza kuongelea unajua ameanza kupata ka.com unajua anasema ka.com bana kwanza watu kwanza tu watu wanajitaka ka.com wewe ni mzee bwana itikia tu sasa hivi usiongelee hivyo mimi anti.com bwana wewe ni anti mzee bana .com gani juu mbona buda wangu aniulize story za zodiac sign mbona sijulize mbona Sunaona vile mmenyamaza? Kuna kademu kana msumbua na niko shua nika KU. Nika Capricorn hako. Na nika KU. Na ile sikuta kutana hiyo KU. Niachia hako. Zi. I will deal with her. That's mine. Kwani baboka alizaliwa when? Hata sijuangi. Kitambo. Okay. But ni kitambo. Nyamaza. Ni kitambo. Hezi kwa naongelea mazodi ya kusign bro. Hizo mtu za millennials na Gen Z. Unda kuniambia pia budaka ati anajua yeye ni Aquarius. Ah budango ni ile ilitakuwa sijui third generation. Ati cancer. Ajui hizo vitu. Ati unaamini tu ati wewe ni kitu fulani kichwa. Kuna wengine yenye ni kichwa tu ya dia ama ni kichwa ya punda sijui. Mm. Aquarius. Sijui hizo sign. Unajua yako Dan. Hizo vitu inenanga na serious. Date of birth. Eh. Hey. Kuna kuanga najonga malio. Hiyo ni sisi watu wa August. Mm. Sisi wa October. Si August yote lio. Okay, ina kwa sijui days, wamehesabu sijui days ngapi. Zilikuanga kwa gazeti kitambo, nilikuwa naziona. Una sijui Aries, Gemini, Cancer, Leo, Libra. Libra ni wa? Vajo. Hiyo Vajo ni nakaga yangu. Libra, 22nd September hadi 23rd October, ni wewe? Libra, ya. Yeah. Abu upeana characters za Libra. Characters of a Libra. Ya. Yeah. Nini umaanza kujishuku? Ah, nimeanza kusikia. Nimeanza kusikia ndio nakusikia karaka. Mimi si ni star yangu inaongea. Eh. Nyota imewaka. Siongee mambo ya nyota. Sasa basi washa nyota yake. Washana na Libras. Yes. They are often social. Charming. Very. Charming gani bwana? Charming inamaanisha nini? And artistic. Very artistic. Kuchora. Bro, I can draw you. They have a propensity for harmony and are well mannered. Tabia yangu ni mzuri. Often taking the role of the peacemaker. Yeah.
Sasa hii ndio imefanya nikajua hizi vitu ni upuzi. Eh, ndio hapo hapo yako ni Libra na kitu yenyewe jamaa ako nayo hapa ni ati, do artistic peke yake. Huyu jamaa sims nyamaza. Wewe una peacemaker. Mbona mabonzo wanamkataa? Bonzo na kukatana mwisho kwanza wewe ndio amekataa peacemaker. Hapana. Alafu ni wanajaji. Nyamaza. Usijudge messenger. Charming, angekuwa mcharming angekuwa na demo. Hauna charm wewe bwana. Nyamaza bwana. Mademo anajua tu charming. Maheta tu. Yaani hadi kwa nyota mnakojolea tu. Watu charming wamechukuliwa ama washachukuliwa. Wewe ushachukuliwa hata? Nishai. Nani akakuchukua huyo? Hai mkuje mseme. Hakuna. Bwana mseme mgeni amechukua huyu kijana. Nimekwambia hizi zodiac signs ni upuzi. Ati Libras are compassionate and empathetic people. Yeah. They are willing to go out of their way to help others. Yeah. Ujama. Bwana nimesaidia. Huyu mwenye ndiye amesema juu ameza shaukota chupa amewekwa kichwa mtu. Ana help nani? Una simeka gani bwana? Hapo kwa simeka na uache. Ni kutishia enemy. Enemy anakuja ku destroy na simama. Peace, peace, peace. Kuna njia mingi sana za ku make peace. Unajua Trevor huyo msaa shake kuita ati huyu amenichapa huyu na akamchapa. Hiyo ni ku make peace. Peace gani kwa hapo? Ni ku make sure kuna equal rights kwa parties. Both parties zimeenda home happy. Wewe ndio unaonea tu kwa hizi parties. Bana, Libras we are so charming. Yaani we cannot even